Benim dedem bir grup müdürü. Babayı radyoya almış ya, ama ondan sonra işte ne yapmak ki? Telefon ne zaman yoktu? Bu doktor ne var? Bu ne var bu kendinden? Sen yok var. Modeli bir doktor ne var? Modeli bir doktor ne var? Yine de bir doktor bu var ne var? Ben de ben bir yolu gibi de herhalde bir yolu gibi bir yolu gibi. Kwa hivyo ndao dunia yana bahala, jimi mingereza tunabiasia bila
Ah,
ndio kanimulikia baada ndio chama kinachotawala na wale wajao wengine wanasema mbona mwalimu unasema kama unaipendelea CCM ah kama mtani wa pomo na wana wa pomo la vita kuimarisha mitaji kwa kuuzia wananchi vita na kuuzia uvia vya vyombo vingine vya kiuchumi
kabla kuonyesha kwa mteja mwenye uwezo wa kueleza kwa faida, mimi bado hiyo haifai. Bye.
kimoja kinalipa kodi ya serikali kama kawaida, cha pili kinalipa kodi ya serikali kama kawaida, cha pili, cha kwanza kinawapa faida iliyobaki kwenye kiwanda hicho, na cha pili kinawapa faida iliyobaki kwenye kiwanda hicho. Kama ni kwa nini nyuma msimamizi wa serikali, serikali ndio inalipa mapato yake. Kani ya mbaya wanaji kwa mimi mpaka leo, mimi hata mimi sema mimi mpaka leo napenda hiyo. Sasa kama tumesema sasa hivi tunataka kuongeza viwanda vile vya watu binafsi, tuongeze. Kama tunataka kuongeza viwanda vile vya watu binafsi, tuongeze. Nani atajua? Ongeze nini? You know what we need to do. Unapokichukua hiki utakama eti leo unataka sasa kiwo cha wananchi moja kwa moja, yaani moja kwa moja mimi Mwalimu Nyerere niseme sasa nina shaka wangapi tutakuwa na shaka? Hebu niambie wangapi? Nakuwa mali yetu wote, mali yetu wote wote, kiwanda cha sigara kile kina mali, kinapata faida serikali inaitumia kwa fedha za fedha, kuongezea fedha za kodi, unaongezea fedha za faida, tunafanyia kazi za umma. Mnaposema leo nimegundua njia moja nzuri zaidi ya kushirikisha wananchi katika uchumi, nawaambieni ongezeni viwanda, washawishi wananchi Tanzania waongeze viwanda, watarejeni kuongeza viwanda. Lakini hiki cha wote mnataka kuwapa watu wachache, alafu mnasema ndio ushirikishaji. Mimi sielewi bwana. Hii ni mali yetu wote pamoja, ni mfuko wa pamoja. Tunachota inatusaidia katika elimu, tunachota pale inatusaidia katika afya, tunachota pale inatusaidia katika mahitaji mengine yote. Na kazi hii tunakupata sisi na kusuza ya kodi, tunachoma hiki kinatoa fedha, kinatoa faida. Mnasema sasa tuwashirikishe wananchi wakioni moja kwa moja. Wanga ninyi, wanga wanga ni kuchukua fulani na fulani na fulani, kiwanda wetu ni chetu wote chetu. Faida ile itakapobaki ile, badala ya kwenda treasury iende kwako na wewe na mimi. Hii ndio mbinu mpya iliyogunduliwa. Hii ndio mbinu mpya imegunduliwa, ujalavyo ndio ujalavyo. Tofauti baina ya kusajilisha watu wachache na
nini? Sasa hivi itazaa mamilione Tanzania. Lakini watakuwa ni mamilionea watatu. Lakini itazaa matikini Tanzania. Watakuwa mengi sana. Wapelewa. Sana nilana nisewe. Naitumia hii kama mfano. Nchi haiwezi kuendelea mafunzo viwanda. Hata kidogo. Sasa viwanda, tunafunga. Ukayakubali anakudharau.